Beverly's room. What do you think? It's amazing. What's disturbing you? Nothing, I'm all good. Just tell me. He left me. Who, Frank? Yeah. I'm so sorry, I didn't know that. He said he wanted a real woman and a real family. I don't follow. Your sister can't have kids, Ken. That's what the doctor said. I don't know what to say. Sorry isn't even close enough right now. I want a family of my own. And you are no use to me if you can't bear any. You even embarrass me in front of Manome Wengine. That's what he said. How can a man say that? Going somewhere? It's none of your business. What are you doing with Bev's suitcase? She's my niece too, I can use it. What's inside? My stuff. What is inside? Like what are you doing with her clothes? It's none of your business. No, talk your man to kubomoa. Leave this compound. Talk wende. Or what? I put a spell on you. Cause you're mine. Do, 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 do. You better stop the things you do. Weka tini, unatukunywa damu mingi hapa wewe. Mark. Weka nuhuni mtoto natembea hapa kama kukumechanga nikio. Have you guys found her? I think Gloria is gone. Ni kama amepotea. Hebu zonge weki jana. Msijana, ati Gloria amepotea. Is there something you're not telling us? What do you mean? Why are you finding it so funny and Bev was almost kidnapped? Let's have one meeting. Ngoja. Mtoto ndo ametisha mkutano. Na bado nimekaa. Mark, let's listen to Musa. I'm sure he has something to say. He is a kid. Shut up and listen to this kid, Mark. Be careful, Musa. Or else what? Be careful. Okay? Not a Mark! Careful! Mark! Look at this young man! Musa. Mark! Mark! Musa ndo umeitisha mkutano. Na lazima tumsikize. Keti chini. Ni ngapi umeitisha na tunakusikiza? Good. I need to break my silence. After everything that has happened in the past 4 months. My parents' death took a toll on me and my siblings. And that's why you all think that we do not have opinions. What's your opinion? I'm tired of everyone trying to control us. My dad is normal. And I am the man of this house. You're going to leave as I instruct, or else... Or else what? You're going to remain outside that gate. And let me remind you, I've been watching you. I know you all think that I'm still a baby and I cannot make decisions by myself. Especially you, Mark. Very good, kijana wangu. Hiyo ndio sauti ya jogoo wa boma.
Get to Gini. Who'll go around? Dad, really? Musa, umenifurahisha sana leo. Umeongea kama simba marara. Sio kasichana ni kasafi. Sasa tu umefika? Kujaribu tu. I hope wewe ni mchap chap kama venye Sali. Kazi nayo naielewa. Na unajua kupika shepherd's pie. Najua. Yule Julia api na iko Kenya? Na umepata tu ya nyumba? Nimepata mkiwa busy. Tulikuwa tunafunza mtu adabu. Yani, huyo mama imefika point hadi anataka kuibani swake. At some point, ninamwelewa. Lakini mimi sijafika pa kuiba. Unajua mwanamke kukosa mtoto, si jambo la rahisi. We bado ni mchanga, uwezi elewa. Naelewa. But I'm glad I can trust you. Aha, Gooks, aras kwa rajo kwa round. Vitu mingi sana zime happen. Baba Joyce, kulingana na wewe, unaona huku jana afanya kitu mzuri? Ndiyo, yes, amezihirisha wazi. Yeye ni ndume katika hii boma. Musa amenifurahisha sana. Ile kitu ujafanya ni kuniita ile jina Gook. Naliwakataza. Good morning, Baba Joyce. Pole sana. Musa amenifurahisha hata nilisahau kuwasalimia. No, it's okay. I'll leave you to catch up. We'll talk later. Sawa sawa. Kuna mambo nataka tuongee. Okay. Hivyo ndio mtu anakaa. Unaongea kama ndume. Yuguka. Hivyo ndio inafaje. You acted fast. Najua Sali, nilikuwa nadhani ni mtu chap chap. Lakini wewe? Namjua Sali, yakwangi mtu chap chap. I noticed. Lakini ujue pia asingeacha mtu huyo aende hivyo. Mimi hata nafurahi ulimrusha job. Aya, kumbe unajua Sheng. Wow. So you two are getting along, eh? Mary. Nyamaza. Why? Why is it your problem? I cannot employ anyone in this house minus your intrusion. Shut up. So you're the reason Sali left. Mary, hebu toka, nizungumze naye. Nilikwambia huyu ni wazimu. He actually looks mad. Huyu anko wako nisumbua sana. Sasa ni nini kinamkasirisha? Ati juu nimeitana meeting. Lakini suliniambia kulikuwa na crisis. Walikuwa nataka kidnap Bev. Mafanya vizuri sana. Ile namletea hizi stress zake za kijinga ni kwa sababu si yeye aliitana mkutano. Actually mtu tunafaa turudishe shukrani ni Mary. Mary ni nani? Si huyu house help mgeni. Na Sali? Hiyo story ndakupatia siku nyingine. Musa, wewe ukiniangalia mimi niko na haraka ya kwenda mahali yote. Niambie mambo ya Sali. Sawa, ilikuwa hivi Sali. You know I heard everything you guys were talking about. You don't need to explain anything to me. And why do I need to explain anything to you? Who do you think you are? No matter how much I try, I just can't find it in my heart to trust you, Jen. I'm the black sheep of the family. And trust? I'm used to that by now. Why can't you ever do anything right? You know what? We don't really need to talk. Sawa. Lakini, mbona uko umenidharau hivi? What? I don't. Ama ni juu siwezi pata watoto? No, Jen. I'm so sorry. I didn't know you can't have kids. I'm so sorry. Bado sijaelewa kwa nini hamkumfuatilia Sali vizuri. Simu yake imekuwa off of late. Kuna njia nyingi sana za kutafuta mtu. Kabla hizi simu hazijakuja, kwani watu walikuwa wanatafutana aje? Unajua huyu msichana? She seems fine. Wewe utaenda. Wacha kwanza ni deal na ukisirani. Mimi nitakaa hapa. Acha nimngojea kama.
Hapana. Wewe umemaliza kazi yako, enda. Where is that coward going to? Wewe. Wachana na mtuku wangu. Musa sio rika yako. You know, I don't like this idea of you spoiling that boy. Kwa hivyo, wewe na dada yako, mumuamua kuiba hata watoto wa Ken. Namaanisha nini? Nyumba hai bado haijawatosha? I'm not working with Gloria. And I don't even trust her. Unajua Ken, alikuwa tofauti sana na nyinyi wawili. Yani nyinyi mkiwa mahali, lazima kuwe na shida. Stop the discussion. I'm not working with Gloria. And please don't drag my name into her messes. And in fact, I have a talk to lay with you. Okay? Alafu, hakuna mtu ameniambia nalipwaje. Sawa, nakukol. Hey. Will you mind if I get to know you more? Unaweza niuliza swali lolote. Where are you from? I hope you're comfortable giving your personal information because we need it. Natoka Kariobangi North. Ah, poor basi. I'll ask you the rest of the questions since when in Geni. Hiyo ni idea poa. Alafu Fiona amepeleka Bev kwa kina Felix. Oh, hiyo ni poa. Mtashinda mkimu za story mingi. Na story ya pesa mniambi. Baba Joyce, I have never made plans with Gloria to steal Beverly. Why can't you just trust me? Ni kuamini. Wewe vile umekuwa ukijaribu kufurusha hawa watoto ili uze nyumba yao. Sasa unaniambia ni kuamini. Mimi sioni kama naweza kuamini. Listen. Gloria amekutamani sana kwa na mtoto kwa muda mrefu. Na nikidhani hiyo ndio imefanya akuje chukue Beverly. Kwa sababu one, Beverly ana wazazi, and two, hawezi kumchunga vizuri. Kwa hivyo, ulijua hii mpango tangu mwanzo. Whatever. Mark, mimi siwezi kukuamini. Hata kwa dawa siwezi kukuamini. Here we go again. Nimesikia unatafuta lawyer mwingine. Kwani ule wa kwanza mlifanyana nini? Why do you ask me a rhetorical question? Unamaanisha nini? I know your plans, you people. I know every foundation you have laid. You will not scare me, you will not cajole me, and you will not intimidate me. I am still Mark Owade. Friday, are you thinking what I'm thinking? Party girl, look at you. I know you haven't danced for a while. You know I'm married, right? Who says you can't have fun? A glass of wine and a noisy club? It's therapy, you know? Well, you're very convincing. I can do with a glass of wine. I have a new dress, by the way. About that dress? Bam, bama. You know, the last time I went out, I was with Joyce. Yeah, and I'm Joyce's sister. But I'm sorry about that. It will take some time before... No, it's okay. I understand, girl. Well, we can stay home and have some wine. There's a bottle of wine I left in Joyce's room. I'm game if you are. Deal. Deal. Hey,
Kijana, uko sawa? Uko salama. Felix akwaje? Ah, yuko salama. Ah, msema bado nakuongoza. Ah, lazima niende hivyo juu Fiona na Bevo wako huko, so lazima niende. Look at you. Being the man of the house. But I am. Well, without a question. You know, you really remind me so much about your dad. Speaking of dad, you guys were close. Yes, we were to some extent. Did he ever believe in me? What kind of a question is that, Musa? Your father had invested every hope in his firstborn. And he knew he had a great son. I hope you're not just saying this. Have you ever done that? No. You know, everyone thinks that we're so vulnerable. And I believe in you, Musa. Huh? Take my word for it. You know, your father was sure that you're never going to disappoint the family. Okay, thanks. Karibu sana baba, Felix. Let me show you. Thank you. I hope the kids won't see us. We did this when they're not around. Fiona and Bev are not around, and Musa is a big boy. If you say so, Aunt Jen. Don't start guilt tripping me, Ava. To new friendships, darling. To new friendship. Is Gloria that? Pathetic, yes. I learned that about her today. I think there's something wrong. Whatever is wrong with her, I don't care. She won't step in this house again. Apana, nimekata, atai kamuku. Beverly should be picked and dropped at school at all times. She should be picked personally. Huh? I can do that. That's too much. I don't mind. Beverly's like my little baby girl. Thank you. Nah. Making gears for na bugua pale kwa gate. Mama, you're manning the gate as well. I told him to go stalk Gloria. What? No, yeah. Musa. You don't do that. Huh? But you know. Hapana. You don't stoop that low, Musa. Huh? Ambia guka wako, alafu yeye ndo atahandle maneno. Ni sawa? Okay. Na Mama Felix yuko ndani? Yuko ndani na Aunt Jane. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, we'll tutaonana. Ah, sawa. Nilikuwa nakuuliza watu watanipa pesa ngapi? Juu hakuna mtu ameniambia story na pesa. Alafu nimepatana na huyo mtu anaitwa Mark. Ananiambia sijui niache kazi ati wanahama. Bari yako msichana? Sasa nitakupigia. Mzuri sana. Inakaa ni kama hatujapatana. Mimi ni mgeni huko. Na inakaa ni kama nimekuona tena. Unaweza kuwa umeniona juu si mara yangu ya kwanza huko. Nilisikia jana ulifanya kazi mzuri sana. Sante. Nashukuru. Natumai roho yako ni safi hivyo. Unamaanisha nini? Unajua sisi binadamu wakati mwingine tunafanya mambo ili kujipendekeza. Kama wewe sasa hii kazi ulipataje? Unajua Sally akona mtoto, so kubalance mtoto na kuja kazi ikakuwa ngumu, akaona wacha niachie kazi. Christine, you're a really nice person. Maybe I'm just jealous of the way everyone likes you. Oh no, don't be. I'm really sorry that you lost Joyce. I saw how it broke your heart. Me too. I know how you must have felt. I know you won't believe this, but you kind of feel that void. Really? Not really. Losing Joyce and not having you around would have been very hard. I'm sorry that I pushed you away. It's okay. Enough with the stories. Yes, let's have fun.
Bila vetting. Natumai yeye utaleta vituko hapa. Hapana mzee. Mimi nimekuja tu kufanya kazi. That's all. Haya, chunga kazi. Kaka mzee ni kama tutasumbuana. Jen's it. I have nothing to say to this man. Christine. What time did you two start drinking? We've only had a bottle, Baba Felix. This is the second one. Yeah. Wine messes our head. No. You messed my head. You broke my heartbeat. Come on. Let's go home and talk. No, this is home. You go stay with Matt. Don't mind her. She's drunk. But she means it. Leave. Christine, compose yourself. This man destroyed my family. I'm sorry. No, it's my fault. I'm to blame. Why? I should have married Maina. You mean, why are you regretting? You have a beautiful family. Felix makes me see my mistakes. I should have married Maina. You mean Felix is not Bitsan? Are you seeing any resemblance? Does Pete know? Yeah. Wow. Ah, Baba Felix. Yes. Ujambo. Sijambo. Uko salama? Niko salama. Karibu kiti. Ah, asante. I hope I'm not interrupting with your peace. Hapana Baba Felix. Mimi napumzika tu. I think my marriage is over. Hapana. Christine is giving up on us. Baba Felix. Unajua huyu mama Joyce amefunga mizigo mara ngapi? Anaenda akirudi. Eh? Ndoa si rahisi. Siku ya furaha. Unatakana pia unafurahia. Na siku ya shida, uanze kujifunza, kuomba msamaha. Hivyo, ndoa yako, itadumu. But I've tried making it work. Na bado, mambo ya ndoa ni kung'ang'ana. Bado unazurura, eh? Musa, mbona leo unaona kuna chembe chembe za uchokozi? Can't you just stay in your house? I mean, if you have a house. Now, for your information, do you know how old Mark Ward is? And that's a good question. I am the one who taught you toileting. Oh, please. Izi pembe babu yako amekupanda, I have to dehome them. Go tell Gloria to never... Never step in here? Yeah, saw it coming. Listen. This compound belongs to our brother. We can drink, eat, and sleep. Okay, basi tuwaona. Mind your business, lad. I put a spell on you. Cause you're mine. Better stop the things you do. I ain't lying. No, I ain't lying. You know I can't stand it. You're running around. You know better, daddy. I can't stand it 'cause you put me down.